Mcheshi kutoka Kenya Eric Omondi ameachilia episode ya kwanza ya Wife Material kupitia YouTube channel yake. Ukiangalia hiyo episode at the moment inaendelea kufanya vizuri with 92,000 views within 8 hours. Na ukiingia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, baada ya kuweka snippet ya hiyo video ya first episode ya Wife Material, unapata watu wanafurahi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu the first episode mwenye amekuwa included ni mwanadada anayejulikana kama Shakila. Mnamjua Shakila, sio? Shakila ni the famous Instagram ambaye ni drama queen sana. Na ukiingia pale kwenye comment section, baada ya Eric Omondi kushare hiyo snippet ya Wife Material, unapata kuna watu wengi na maoni tofauti. Na watu wengi wanasema tayari Shakila ndiye amekuwa qualified kukua mke wa Eric Omondi. Sasa sijui kama ni ukweli, Shakila ataweza kukua mke wa Eric Omondi ama atashindwa. Na pia Shakila ameattract attention ya macelebrity kutoka kule Tanzania, mojawapo akiwa ni Hamisa Mobeto ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz. Na kulingana, Hamisa Mobeto anasema kwamba Shakira is fit to be Eric Omondi's wife. Hebu tazama comment ya Hamisa Mobeto, alisema hivi: fanye tu huyu kashinda, wengine warudi nyumbani. Hayo ndio ni maoni ya Hamisa Mobeto towards Shakila being Eric Omondi's wife. Na pia ukiendelea kusoma comments pale, unapata kuna Wakenya ambao wanamwambia Eric Omondi, jitahadhari, ukimwi upo. Yaani wakijaribu kumkumbusha Eric Omondi wakati ambapo wanaenda date na hao wasichana wote, ajaribu kujichunga asipate ukedi. Sasa sielewi kama ni Eric Omondi pia anafanya mahusiano ya kimapenzi na hao wasichana ama tu ni date tu peke yake. Unaelewa, you can never understand these things. Lakini kulingana na wewe, kuna swali ambalo watu wengi wanauliza sana. Ni ukweli Eric Omondi ataoa msichana yoyote kutoka kwa hii show ya Wife Material ama ni kiki tu? Itakuwa ni rahisi Eric Omondi kumuoa msichana yoyote pale kutoka Wife Material? Kulingana mimi, na mimi nasema kwamba itakuwa ni vigumu, kwa sababu unamjua Eric Omondi, kama hakumuoa Chantel, ni nini kitamfanya amuoe msichana mwingine? Lakini maoni yako ni gani? Unaweza tuachie maoni yako kwenye comment section, utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.